wanachuoni katika kufasiri hii, huyu Abu Umar ibn Abdul Bar, mwanachuoni mashuhuri wa bingwa wa hadithi, katika kufasiri hadithi hii tuliyoisoma tuliyotangulia, Mtume aliposema sahaba zangu, akaambiwa hujui ni mambo gani waliyoyazusha. Baada ya hapo, huyu mwanachuoni Abdul Bar anasemaje? Kullu man ahdatha fi dini fahuwa minal matrudina minal haud, kila aliyezusha katika dini ni katika hao waliofukuzwa kwenye haudhi ya Mtume, watakaofukuzwa. Kal khawariji, kama watu wa madhehebu ya khawariji, warawafid, na wale ambao ni mashia, shia mashuhuri zamani wakiitwa rawafid. Wasairi ashabi al-ahwa, na watu wengine wote wanaofuata hawa za nafsi zao, watu wa bid'a. Wakala kadhalika dhalama, na pia watu madhalimu, almusrifuna fil jawri wa tamsu alhaq, na wale ambao wanafanya israfu katika kuleta jauri katika dunia hii na kuikataa haki, hao pia wataingia katika wale kundi watakaofukuzwa kuingia katika nini, hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmu'linuna bilkabairi, na wale wenye kufanya maovu hadharani, mambo maovu makubwa hadharani, pia watakuwa ni wale watakaonyimwa hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie tusiwe katika watu hao ambao ni wazushi, ni watu madhalimu ambao Mwenyezi Mungu hatakuwa hakuwapa hadhi ya kupata hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia jambo nyingine, mashia baada ya kuelewa kwamba ansaru sunna ndio wanaowaumbua mashia, ndio wanaowaweka hadharani kuwavua nguo kuonyesha kwamba wao ndio wazushi wa mwanzo, wao ndio waliopiga vita dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanyaje? Wanatumia mbinu za propaganda. Wale vijana wote ambao wananusuru sunna ya Mtume wamewazushia jina, wanawaita mawahabi. Halafu wanaandika vitabu vya propaganda usiku na mchana kuwaambia Waislamu wanyonge wasiosoma kwamba hawa wameleta dini mpya, dini ya kutompenda Mtume, dini ya kumchukia Mtume, hawataki kumswalia Mtume, hawataki tawasuli, hawataki nini. Wanaeneza mavitabu kama hiki, uchunguzi wa Wahabi. Ukienda msikiti wao barabara 20, vitabu vimechapishwa kwa gharama, wanakupa bure. Vitabu vingine vingi sana, uongozi, hiki hapa, uongozi kwa wasomao, kazi kueneza sumu juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Humna maneno kwamba eti mama Aisha na Abubakari Siddiki baba yake, baada ya kufa kwa Mtume tu, wakaitana usiku waharibu hadithi za Mtume, wakazikoroga koroga zilizobakia, wakazichoma moto. Na hawa pia wanahesabu, kwa sababu wanapendwa na wanasunna, basi wale wenye kuwatetea wanaoita mawahabi. Juzi wametoa kitabu kingine, historia ya chanzo cha mawahabi. Wameandika maneno humu ya uongo kuhusiana na Sheikh Muhammad Abdul Wahab. Wanasema, waangalia, wamechukua hadithi sahihi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wameipindua na kumzulia kwamba Muhammad Abdul Wahhab ndiye huyo aliyekusudiwa katika hadithi hii. Kuna hadithi ambayo ni sahihi, Mtume anasema, zimepokewa na Imam Bukhari na Muslim, atakuja tokea shetani kutoka mji wa Najdi, atatia misukosuko humo katika kisiwa cha Arabuni, yani Arabian Peninsula, kutokana na fitna yake. Atatokea shetani hapa. Kwanza hadithi wameifasiri vibaya. Hapa shetani sio tafsiri iliyokuwa sahihi. Tafsiri iliyokuwa sahihi, litatokea kundi la watu ambalo litatoka katika mji wa Najdi, katika eneo la Najdi, litatia msukosuko katika dini na bali katika eneo la Arabuni. Hawa wanasema taib, maksudio yake hapa ndio huyu Muhammad Abdul Wahhab. Katika hadithi hii ni kwamba wanakusudia, wanasema Muhammad Abdul Wahhab ndio huyo aliyezaliwa Najdi. Hamjasikia haya maneno? Maneno haya pia yanasemwa na bwana mmoja Mzaire, kazi kupita kwenye misikiti ya Waislamu kuwahadaa namna hii, naye akaandika kitabu kimoja, kaeka na alama hasa hiki hapa,
madhehebu ya Wahabi, eti ahadharisha watu. Naye pia kanukulu hadithi hii hiyo hiyo, na anasema huyu Wahabi anamchukia sana Mtume, na ana mambo yafuatayo. Ni mtu, anasema Mtume ni mtu tu wa kawaida. Eti hoja anayojenga ya huyu Muhammad Abdul Wahabi, anasema huyu ni mtu wa kawaida, tena kila mwenye kumsalia sana wanawaita ni washirikina. Naona maneno haya, mtu ambaye maskini hajui dini anakwenda na maji na vijikaratasi kama hivi, eti sisi twasema wanaomswalia Mtume ni washirikina, wakati si wenyewe twamswalia katika tahiyatu. Haya, tutakuwa sisi ni washirikina. Wanajaribu kupotosha mambo mengi, wanasema eti kufunga, kuomba dua kwenye kabri ya Mtume ni shirki. Haya mambo yamekatazwa sahihi ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna heshima kwa masharifu wala mawalii wa Allah, eti mtetezi wa masharifu. Sisi hatuheshimu masharifu, sisi tuheshimu nyumba ya Mtume, tunaheshimu ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa masharifu feki, ukimwangalia kidevu kama balbu utasema huyu ni sharifu? Huyu si sharifu. Sharifu wala mirungi utamwita sharifu? Sharifu kazi nkuoa ndoa za muta siku zote, huyu ni sharifu? Hawezi. Tuwaheshimu masharifu wale wanaokwenda sambamba na babu yao, lakini sharifu feki hatumkubali. Kwa hiyo wao eti wanajenga itikadi kwa watu kwamba hawa hawapendi masharifu hawa. Kama masharifu feki kweli hatuwapendi, kwa sababu maadui wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile utakuta wana hadithi wanazitumia sana, hadithi anayotumia na huyu pia ni hii wanayosema kwamba Mtume amekataa kuombea watu wa Najdi, na watu wa Najdi ni hao watu wa Sheikh Muhammad Abdul Wahab. Sasa jamani, tuambizane ukweli. Hadithi hii Mtume kaisimulia zama zake, na wanachuoni wameifasiri hadithi hii kabla ya kuzaliwa Muhammad Abdul Wahab kwa miaka mingi. Mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani, ambaye hadithi imepokewa na Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi hii iliyopokewa na Abdullah ibn Umar, tutaisoma neno kwa neno leo tubainishe uongo wa Mashia na huyu bwana mtumishi wa Mashia. Abdullah ibn Umar anasema dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametaja kwa njia ya dua, kasema Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Qalu ya Rasul Allah wa fi najdina? Qala Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina wa yamanina. Qalu ya Rasul Allah wa fi najdina? Fa adhunnu qala fi thalitha hunaka zilzal wal fitan wa biha yatla'u qarnu shaytan. Nini maana ya maneno haya? Abdullah ibn Umar anasema siku moja Mtume aliwaombea dua watu wa Sham, akasema ewe Mwenyezi Mungu wabariki watu wa Sham, ewe Mwenyezi Mungu wabariki, ibariki Shamu yetu vile, ewe Mwenyezi Mungu ibariki Yemeni yetu, ewe Mwenyezi Mungu ibariki Yemeni yetu. Watu waliokuwa pembeni pale ambao asili yao ni Najdi wakamwambia ya Rasulullah wa fi najdina, ewe mjumbe wa Mungu, je, na Najdi yetu? Mtume akaendelea kuomba Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mwenyezi Mungu ibariki Shamu yetu. Shamu ni Suria zama hizo na mpaka sasa. Wa fi yamanina, na Yemeni yetu. Wakaendelea kumuuliza ya Rasulullah, na Najdi yetu ya Rasulullah, tuombee baraka. Mara tatu akasema hunaka zilzal, huko kutakuwa na tikitikisiko, zilzala huko, kutatokea mizozo na fitna nyingi, na ndiko kutakakotoka kizazi cha sheitani. Mashia, kwa sababu hadithi hii mnaona haikutaja hapa Najdi ni wapi, na wametumia maneno ya kilugha kuhadaa watu. Mwanachuoni Ibn Hajar anasema maneno yafuatayo kwamba Najdi kwanza ni mahala murtafa, mahala palipoinuka, mahala popote.
popote palipoinuka panaitwa najidi. Kwa hiyo sisi hapa najidi yetu ni Lushoto. Najidi ya watu wa Madina kwa mujibu wa tafsiri za masahaba, kwa mujibu wa maneno aliyosema mwanachuoni, ni upande wa mashariki ya Madina, kama alivyosema mwanachuoni Ibn Hajar. Wa awwalul fitan kana min qibalil mashrik. Na kweli mtume aliashiria upande wa mashariki. Katika riwaya nyingine kasema al fitna minha huna fa ashara nahwa al mashrik, akaashiria upande wa mashariki, yani mashariki ya Madina. Kwa hiyo mwanachuoni huyu anafasiri hadithi hii, anasemaje mwanachuoni Ibn Hajari? Kabla ya Abdul Wahabi hajazaliwa karibu miaka 600. Ndio mtakapojua fitna za Mashia zinavyotoka, wanavyodhoofisha nguvu za wanasunna kwa ajili ya ujahili uliozagaa. Mwenyezi Mungu ibariki Yemeni yetu. Watu waliokuwa pembeni pale ambao asili yao ni Najdi wakamwambia, ya Rasulullah, wa fi Najdina, ewe mjumbe wa Mungu, je, na Najdi yetu? Mtume akaendelea kuomba, Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mwenyezi Mungu ibariki Shamu yetu. Shamu ni Suria zama hizo na mpaka sasa. Wa fi Yamanina, na Yemen yetu. Wakaendelea kumuuliza, ya Rasulullah, na Najdi yetu, ya Rasulullah, tuombee baraka. Mara tatu akasema, huna kazilzal, huko kutakuwa na tikitikisiko, zilzala huko, kutatokea mizozo na fitna nyingi, na ndiko kutakakotoka kizazi cha sheitani. Mashia, kwa sababu hadithi hii mnaona haikutaja hapa Najdi ni wapi, na wametumia maneno ya kilugha kuhadaa watu. Mwanachuoni Ibn Hajar anasema maneno yafuatayo, kwamba Najdi kwanza ni mahala murtafa, mahala palipoinuka. Mahala popote palipoinuka panaitwa Najdi. Kwa hiyo sisi hapa Najdi yetu ni Lushoto. Najdi ya watu wa Madina kwa mujibu wa tafsiri za masahaba, kwa mujibu wa maneno aliyosema mwanachuoni, ni upande wa mashariki ya Madina, kama alivyosema mwanachuoni Ibn Hajar. Wa awwalul fitan kana min qibalil mashrik. Na kweli mtume aliashiria upande wa mashariki. Katika riwaya nyingine kasema al fitna minha huna fa ashara nahwa al mashrik, akaashiria upande wa mashariki, yani mashariki ya Madina. Kwa hiyo mwanachuoni huyu anafasiri hadithi hii, anasemaje mwanachuoni Ibn Hajari? Kabla ya Abdul Wahabi hajazaliwa karibu miaka 600. Ndio mtakapojua fitna za Mashia zinavyotoka, wanavyodhoofisha nguvu za wanasunna kwa ajili ya ujahili uliozagaa katika safu za Waislamu. Anasema awwal fitna kana min qibali mashriki, fitna ya kwanza imezuka upande wa mashariki. Fakana dhalika sababan lilfurqa baina almuslimin, na ilikuwa ni sababu ya kutokea farka baina waislamu. Wadhalika mimma yuhibbuhu shaitani wa yafrah bihi, na hayo ya fitna baina ya waislamu na furqa ndio yale anayoyapenda shaitani na anayofurahikia. Wakadhalika albid'a nashat min tilka aljiha, bid'a zote zimetoka upande huo wa mashariki. Waqala al-Khattabi najrun min jihati al-mashrik wa man kana bil Madina kana najduhu na badiyatu al-Iraq. Ananukulu maneno ya wanachuoni waliopita, huyu Ibn Hajari anasema Najdi iliyokusudiwa ni upande wa mashariki, na ambaye ameishi Madina, makusudio ya Najdi hapa ni katika nani hii vitongoji vya mji wa Iraki, au mji wa Iraki na vitongoji vyake kwa ujumla, wanawahiha na pembezoni mwake. Wa hiya mashriki ahlul Madina, na hiyo ndiyo mashariki ya watu wa Madina. Wa ahlul Najdi martafa min al-ardhi,
Wa aslu najdi martafa min al-ardi. Na asli ya najdi ni sehemu ya muinuko katika ardi. Hii ndiyo tafsiri sahihi ya wanasuna. Mtume alipoashiria upande wa mashariki, angalia kuna hadithi nyingine, Mtume alisimama kwenye mimbari halafu akaashiria hii fitna itakayozuka Iraq. Ndiyo maana Mtume akakataa kuiombea baraka nchi hii. Ndiko kulikozuka Ushia, ndiko kulikozuka Mahawariji, ndiyo kulikozuka mabid'a yote kama haya tuliona ya kuhesabu mawe. Mabid'a yote yamezuka huko. Mtume alisimama siku moja akahadharisha, akasema alfitna minha huna. Riwaya inasema fa ashara nahwa hujrat Aisha, akaelekeza upande uliokuwa chumba cha mama Aisha. Ukweli kwa mujibu wa sira na tarehe inavyoonyesha, chumba cha mama Aisha kilikuwa ubavuni na msikiti upande wa mashariki. Lakini mashia walipoona kwamba hapa kumetajwa neno Aisha, wameichukua hii hadithi. Je, hatukusema kwamba Aisha mfitna? Angalia Mtume kaashiria upande wa chumba cha Aisha, ina maana alfitna hauna, ndio itazuka hapo chumbani kwake kwa mama Aisha. Na ndio yeye aliyempiga vita Mtume, yeye ndio aliyempiga vita Ali, yeye ndio aliyeharibu dini ya Mungu, yeye ndiye aliyezini na watoto wadogo wadogo. Imeelezwa katika kitabu chako eti kwamba alipokufa Mtume, basi akaangalia vijana wanaotaota ndevu, akajidai kwamba hawa kwa kuwaonyonyesha matiti watakuwa wananiingilia nyumbani bila matatizo. Yani ni hukumu ya radhaa. Kwa hiyo ikawa yeye anyonyesha mabarobaro, kumbe ana na mengine yake ya unyumba. Wallahi maneno yameandikwa ndani ya kitabu cha Mayunga, tarehe ya Kiislamu. Mama Aisha ambaye Mtume amekufa mapajani mwake, kwenda kumkebehi na kumdhalilisha namna hii. Masahaba wa Mtume ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, kwani mmoja wenu akitoa sadaka mfano wa jabali la Uhudi la dhahabu, basi hawezi kufikia kiganja alichotoa sahaba mmoja wala nusu yake. Hawa mama ambao ni waumini tumekatazwa hata kuwaoa. Leo watu hawa wanakwenda kuwadhalilisha namna hii, na ndio wanaojitokeza saa zote kuwaambia watu kwamba wao ni ndugu na Waislamu, wakifanya sherehe wao kuwaita. Siku moja walifanya sherehe hivi majuzi, wakaita taasisi zote, wakaita mwalimu mmoja wa taasisi ya Mawa akaenda akaimba nao hapo nyimbo za Karbala. Kwa nini wanakuja na nembo ya udugu? Sisi sote iko dugu moja tu, la ilaha illallah. Sote sisi la ilaha illallah. Hii maneno ya Shia, hii dhehebu ya tano tu bana. Hii si nyinyi pia iko dhehebu nne? Hii dhehebu nyingine ya tano tu. Sote moja sisi. Sote napenda Mtume. Watu mbaya ni ile Wahabi. Naona ile Wahabi haipendi Tume ile. Kweli ndugu zetu maskini hawaelewi Ushia. Basi usimama na wao kwenye vinara vya maulidi, kisa sisi twapinga maulidi, watu hawa wabaya hawampendi Mtume, na kutungwa na nyimbo hasa hatumtaki Wahabi, hatumtaki. Hawajui Wahabi ni jina la Mungu. Mpaka sharifu mmoja kaja kutoka Lamu, ambia nyinyi watu wapumbavu hivi, nyinyi mwasema hamtaki Wahabi, yani hamtaki Mungu? Wakaacha kuisema hiyo nyimbo. Lakini mashambani huko Gombero wapi, mpaka leo yasemu hatumtaki Wahabi, hatumtaki Mungu, hatumtaki Mungu. Kweli baraka imeondoka, Mungu amemkataa. Taasisi zimetengenezwa miaka 40, hamna lolote zaidi ya michele na wali basi na ngoma, hamna majambo ya maendeleo. Na ndio wao waliosimama kidete kuwapiga vita wafuasi na watetezi wa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila wakisimama wao ni kubughudhi watu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na ndevu watakufanyia masaguo, ukivaa nguo fupi watakuwekea michezo tamthilia ya kuigiza, ambwa hawa mawahabi na hawa ndio wanaopendeza, wanaweka mabalbu. Angalia sasa watu kwenye maulidi wanaelezea sifa ya Mtume kwamba kana katifu liha, ndani ya barazani alikuwa na sifa ya madevu mengi sana, wanayasoma lakini hawaelewi maana yake.
wale ambao wamekusudia kumfuata kimatendo mtume kwa kila hali ndio wamegeuka maadui, wanawaita mawahabi. Na kweli, kwa sababu Waislamu wengi, ndugu zangu Waislamu, hawakusoma dini na wamejengwa katika ulezi wa Sheikh Kanena. Kwa hiyo lolote ambalo litasemwa na mtu yeyote mwingine hawezi kulikubali maadamu Sheikh lake hajanena hilo. Kwa hiyo wanapandikizwa sumu dhidi ya vijana wa Ansaru Sunna kwamba hawa hawampendi mtume, hawa wanasema mtume ni mtu tu kama mtu. Ala jamani, mtume ni ng'ombe? Mtume malaika? Mtume jini? Ukimtoa wewe mtume katika huku tayari umekufuru. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anawaambia aseme, kul innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mwanadamu mfano wenu, ni mwanadamu kama nyinyi. Yuha ilaya, mimi ninaletewa wahi. Kwa hiyo yeye analetewa wahi, sisi hatuletewi wahi, lakini binadamu hatukatai, ana sifa za utume, ana miujiza aliyofanya, ana karama kubwa, yeye ni sayyidul bashar, ni bwana wanadamu, hatukatai, lakini bado hajatoka kwenye sifa ya ubinadamu. Wengine wanataka kumpa sifa ya uyesu kama walipofanya Wakristo, kwenda kumpa nguvu huyu Nabii Isa mpaka kumnyanyua daraja ghuluu, mpaka kwenda kumfanya ni mtoto wa Mungu na mpaka mwisho kumwita ni Mungu. Sasa naona huko mwanzo kulikuwa na neno na huko nani, neno likawa neno na hilo neno ndio huyo neno mwenyewe, maneno haya, yani huyo huyo Yesu mwisho akawa ndio Mungu. Ndio haya, huko mwanzo kulikuwa na nuru, halafu mtume Muhammad akamegwa kutokana na nuru ya mtume. Kwa hiyo mtume ndio nuru ya Mungu, ndio kitu kilichoanza nuru, ndio huyo nuru mwenyewe, ndio Mungu mwenyewe. Ndio linalokusudiwa hapa. Na mtume amehadharisha, la tuturuni kama atra'at an-nasara Isa ibn Maryam. Msinipe sifa za kuchupa mipaka kama walivyo wapa wa Kristo Isa ibn Maryam sifa ya kuchupa mipaka. Bali mimi ni Abdullah wa Rasul, mimi ni mja wa Mungu na mtume wake. Kwa hiyo hii mambo ya kusema kwamba hawa wanasema mtume ni kama mtu tu, wana lengo kwamba mtume ni Mungu. Kwa hiyo Ansari wanamfanya mtume mwanadamu, na kweli ukiangalia itikadi zao ni hizi za Kishia, utakuta Shia wanaitakidi kwamba sina Ali na Hassan na Hussein wana sehemu ya uungu. Hata dua pia ukiomba, angalia mna maneno humu mabaya ya ushirikina katika kitabu hiki. Sikiliza maneno ya ushirikina haya, yameandikwa katika kitabu cha uchunguzi juu ya uhaba. Na kweli ukiangalia itikadi zao ni hizi za Kishia, utakuta Shia wanaitakidi kwamba sina Ali na Hassan na Hussein wana sehemu ya uungu. Hata dua pia ukiomba, angalia mna maneno humu mabaya ya ushirikina katika kitabu hiki. Sikiliza maneno ya ushirikina haya, yameandikwa katika kitabu cha uchunguzi juu ya uhaba. Kifupi, kwa yale yaliyothibiti ndani ya utafiti huu ni kuwa kauli yako utakaposema ya Ali, hali ya kuwa unakusudia kumsemesha khalifa wa mtume, au ukasema ya Hussein au ya Zahara au ukataja jina lingine la mmoja mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu waliotakasika, hakuna tatizo kabisa kwa kusema hivyo, bali ni namna ya kuomba msaada kwao. Mwenyezi Mungu awateremshie rehema wote. Yaani ukisema ya Ali, ya Hussein, ya Hassan, ya Fatima, hakuna ubaya, ni kuomba msaada kwao. Haya, aombwaye msaada jamani nani? Allah. Sasa Ali hajakuwa ni Allah hapa? Ndiyo pale walipotengeneza mafiriji ya maji wakayagawanya mji mzima, wameweka kule, baada ya mashambulizi wakenda wakafuta, wameandika kata kiu chako kwa jina la Huseini alayhi salam. Wakati Muislamu anasemaje? Kata kiu chako kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yani bismillah. Wao wanasema bismi Husein. Ndivyo walivyowaelimisha wanasunna wenzetu ambao walikuwa ni ahli sunna, wakawajenga na itikadi hizi za ushirikina. Kwa hiyo wanawaambia watu, wewe ukiwa na walii wako, shekhe lako ukimtaja shekhe,
sharifu ya fulani basi shida zako zitakuondokeni. Ndio pale leo Waislamu utakuta akipatwa na janga badala ya kusema ya Hafidh kutaja sifa ya Mungu au jina lake ya Allah ndio mtume. Akijifungua mtume na asimame. Akipatwa na shida kidogo mtume. Ni tabia ya kishirikina inajengwa katika itikadi kutokana na Mashia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amekumbwa na matatizo kuonyesha kwamba hawezi msaidia mwanadamu. Lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Lau ningelijua aliyofichikamana isingenipata shari. Ningeifuatilia khairi, ningezidisha khairi wala nisingepatwa na shari. Ningekuwa ninajua nina sifa fulani ya uongo ya kujua ilmu al-ghaib. Angalia mtume kama angelikuwa anajua anaweza kujilinda asingepigwa mawe taifu madamu yakamtoka katika vita ya Uhud kavunjwa meno ya mbele na kulia kabisa na kuomba Mungu awalani waliompiga mpaka Mungu anamwambia laisa laka min al-amri shay. Usiombe dua hizo. Huna lako juu ya hao. Nini kwamba haelewi? Hana uwezo wa kumsaidia mtu, yeye ni mwanadamu. Usaidizi wake ni kuongoza watu katika njia ya haki. Tena basi Mwenyezi Mungu anamhadharisha. Innaka la tahdi man ahbab. Wewe huongoi ambaye unampenda wewe, walakin Allah yahdi man yasha. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza mtakaye. Kwa hiyo wanachuoni wanasema kuna hidayah mbili, hidayatul irshad wa hidayatut tawfiq. Alilonalo uwezo ni kumwambia mtu tu hii ndiyo njia ya sawa, lakini kuongoza moyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ni nini? Ni katika mambo ambayo ni khawasu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukenda ukayachukua haya ukampachika mwanadamu kwamba aweza akanufaisha, aweza akadhuru wakati yuko kaburini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, muhadhara huu umekusudiwa kuelezea asili ya mambo ya mazushi na namna ambavyo Waislamu wanatakiwa wajihadharishe na mambo ambayo ni ya mazushi yaliyosababisha maafa makubwa kwa Waislamu katika ulimwengu mzima. Aqulu qawli hadha wa billahi at-tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Muhimu ni swali linataka kujibiwa, tutajibu kadri ya uwezo. Je, mtu na mkewe au mumewe wanatanguana udhu au hapana? Jawabu, kwa mujibu wa sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatanguani udhu. Mwanamke akimgusa mumewe kiwiliwili chake au mwanamme au mwanamke akimgusa mumewe kinyume chake, hawatanguani udhu. Na lilo thibiti ni hadithi sahihi ambayo imo kwa wale wenye vitabu fiqh sunna, waende wakaangalie milango ya tahara. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali usiku, halafu mama Aisha kuangalia kitandani hakuna, akaanza kupapasa kutafuta mtume yuko wapi. Katika kurusha mkono wake au kuangaza kutafuta, mkono wake ukaanguka kwenye kisigino cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipojua hivyo, mtume akaendelea kuswali. Yeye akaacha na mtume akaendelea kuswali. Wanachuoni wanachukulia hadithi hii kwamba ni dalili ya mtu kubaki na udhu wake na tahara yake hata akiguswa na mwanamke, kwamba mwanamke hatangui udhu. Ni madhehebu ya kishafi ambayo yameleta uzito huu kwa hakika, lakini hadithi iko sahihi, inaonyesha kwamba ni wepesi. Angalia, nakumbuka siku moja tumefanya hija kule na mwalimu mmoja kutoka Tanga, tulikuwa tukizunguka pamoja Al-Kaaba.
na siku hizo za Al-Kaaba, siku za Hija, kuna kuwa na zahma kubwa sana. Alikuwa anahiji na kuzunguka kwa hadhari, akiona mwanamke atakimbia aenda huku, akenda huku akuta mwingine yuko huku aenda huku, hawezi kupiga mzunguko mmoja ila kakamatwa. Kipa hasa mara nyingine mwanamke apigwa kisukosuko, akaja akakuvamia wewe, kakushika mkono, ataka nusra, mara katoka kenda kutawadha. Na hayo maeneo ya kwenda kutawadha, kishindo chake utachukua saa mbili nzima mpaka urudi. Siku hiyo kenda kafanya umra, karudi nyumbani hoi hoi, karibu na taabani. Ananiambia, Sheikh, mambo haya naona hija itanishinda. Kwa nini? Ananiambia, hija kila ninavyozunguka ninavyokwepa wanikamata. Naambia, Sheikh, watu wa hapa wote wenda na madhehebu ya Kihambali na Kimaliki, kwa hiyo wewe kama wataka hija yako iende sawasawa, ukubali kushikwa, sio tatizo, utanguku ni udhu. Ala, ndio. Aka endelea na fatwa hii, ikawa ni wepesi kwa. Kwa hiyo utakuta ni jambo ambalo linakuwa ni zito, kama ikiwa ukimgusa mkeo tu basi uende ukatawadhe, ni jambo limethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu hata akimshika mkewe basi sio tatizo. Mwanamke mwenye ujauzito au anaonyonyesha anasamehewa kufunga? Jawabu, ndio, anasamehewa. Anasamehewa mwenye ujauzito au anayenyonyesha. Ni wanachuoni, ni aya ambayo tumeitaja leo, wa ala alladhina yutiquna fafidiyatu ta'amu miskina, kwa wale ambao watashindwa kufunga basi walishe maskini. Ni kwamba kafara ya mwanamke ambaye ananyonyesha au mjamzito, ameruhusiwa kutofunga, bali hatakiwi akidhi hasa kutokana na uzito ule. Ni ruksa imetolewa maalumu, na masahaba watukufu wameweka wazi juu ya fatwa hii. Ni swali limeulizwa kama hili mbele ya masahaba Abdullah ibn Umar ibn Khattab na Abdullah ibn Abbas. Fatwa waliotoa ni tafsiri ya aya hii kwamba inawahusu vile vile wajawazito na wanaonyonyesha. Ni kwamba kama una mke mjamzito au ananyonyesha mtoto, basi ameruhusiwa kuacha kufunga na alipe kafara ya kulisha maskini mmoja kila siku. Pia imethibiti kama ikiwa unaweza ukawakusanya maskini wote 30, kwa mfano siku 29 au 30, ukawalisha mlo mmoja chakula cha kuwashibisha, tosha, utakuwa umetekeleza ibada yako ya saumu kwa njia ya kafara. Kwa hiyo hilo ni swali la pili, limejibiwa. Sasa naomba unifahamishe ni umri gani wa mimba au wa mtoto ambao mtu ameruhusiwa kufunga, au bora ukiwa unanyonyesha na kuwa na mimba imetosha kusamehewa? Taban, hii ni ruksa, hii ni ruksa ambayo imetolewa, wanachuoni wanaita ni ruksa, kwamba endapo mwanamke ni mjamzito na anahisi ana uwezo wa kufunga, anaweza akafunga, lakini lilokuwa bora ni kuchukua hizi ruksa, na kwamba sheria haitamlaumu akiacha kufunga. Hapa anauliza umri, lakini sheria haikuweka hadudi ya umri, kwamba umri wa mimba mwezi mmoja, miwili. Kuna wengine mimba changa zinawapa taabu kuliko mimba pevu, wanawake wanajua hilo. Mimba ya mwezi wa kwanza inamtia vishindo zaidi, na hasa wanawake wengi ni hivyo. Kwa hiyo ukisema mwezi mmoja waruhusiwa, aangalie nafsi yake na uwezo wake. Kama aweza kufunga, ruksa, lakini ruksa imetolewa kwa kuacha kufunga, na wala hakuna haki au sheria ya kulazimisha kufunga baada ya hapo. Maneno tu ya wanachuoni wameyazungumza, lakini hayana dalili ambayo yenye nguvu. Dalili iliyokuwa yenye nguvu ni hii ya kwamba mtu anaweza akafunga, anaweza asifungue, na wala hakidhi maadamu analipa kafara kuwalisha maskini. Mama huyu anaonekana ka ni mjamzito bila shaka, maswali yote ni hayo hayo. Na kama itakuwa mimba na kunyonyesha hamna umri maalumu, basi wengine hawatafunga mpaka wamalize kuzaa, kwani wengine akimwachisha mtoto tayari ana uzito wa miezi miwili. Hakuna mtu amekulazimisha kufunga, mama,
Hii ni ile fatwa inayotolewa humu majiani kwamba mtu lazima afunge, na kama akufunga basi atoe kafara halafu ajifunga tena. Inawapa uzito wa kina mama kwa mwisho, hawafungi kabisa wala hawalipi kafara wala hawashughuliki na ibada yote. Kwa hiyo ni ruksa asifunge, ale kwa sababu ya maslaha ya mtoto aliyokuwa tumbeni. Angalia, Uislamu ni dini nyepesi. Haikuwa mimba ni balaa amepewa mwanamke, hapana. Dini haikuleta uzito juu ya mwanamke. Dini imeleta uzito kwa malengo, mwanamke huyu abebe mimba miezi tisa kwa ajili ya maslaha ya kupatikana kizazi. Kwa hiyo angalia, dini inawepesisha dini ya huyu mtu, imemruhusu kabisa kula, lakini weka kafara ya kulisha maskini mmoja, mlisha ashibe, na wanasema kibaba kimoja kinatosha kumlisha, ndio kiwango ambacho kimekadiriwa. Je, karata zimeruhusiwa kuenezwa hasa mwezi wa toba? Haya, wewe ushaita mwezi wa toba, karata za zinatoba? Karata ni michezo ya kishetani. Wanaocheza karata aghlabu hawaswali tarawehe wala hawafanyi visimamo vya usiku kwa ujumla, hawasomi Qur'an. Ni watu wamepoteza wakati wenyewe wanaita.